kiss her once again. It's time to go deep. Niliposema na kupenda umenishika medula, wakatamani nife ili kwako Aish Manula. Hawajuko chumbani, jawai kuondezi, na nipa love bite kama Luishu walezi. Hakuleta ngumi kama Mwakinyo, japo lizidisha nyodo zaidi Jose Mourinho. Ila kwa sasa chumbani unanikamata, napiga goli nyingi zaidi ambwana Samata. Na mashabiki wanapiga kelele, etu na michenga mingi kwani umekuwa pele. Na nipa pasi safi nyuma na mbele, japo shepu la Moringa sura Medi Kagele. Kifani njumu bwana ujai vandala, unanita Masanja mini takuita Kanyala. Ukishika maiki hauna masiala, unafanya mambo mengi paka Hamza Kalala.